kuwaambia watu wa Kanairo, tuko pamoja. Mimi mnanielewa, si ndio? Nimesaidia Uhuru Kenyatta, amefanya kazi yake. Lakini leo nawaambia, safari ya kutengeneza serikali ya mahasla inaanza katika mji wa Nairobi, kwa sababu mji wa Nairobi ni mji wa mahasla. Mimi nataka niwaulize, si mnajua kuna majamaa wamepangana huko kwa mahoteli na maofisi, ati wanajaribu kutupanga, ati watengeneze serikali ya mabwenyenye. Watu wa hapa Mareba, mnakubali tupangwe? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Majamaa wa handshake mnawaambiaje? Na wale wa kuzimia mnawaambiaje? Ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu nataka vijana wa Kanairo wajue, kama mtu hajakosa kazi anaweza kupanga vile wewe utapata kazi. Kama mtu hajalala njaa atapanga vile wewe utakuwa na chakula kwa bei nafuu. Ndio mimi nawaambia, wale watu wa kuzimia hawajawahi kulala njaa. Wale watu wa kuzimia hawajawahi kupiga lami wa kutafuta kazi. Na ndio mimi nawaambia, ndugu zangu, watu wa Nairobi, safari hii tuko na nafasi ya kutengeneza serikali inayoelewa lugha ya mahasla na matatizo ya mahasla. Nyinyi mnanielewa? Hawa majamaa, nyinyi mnajua? Mimi nawauliza, si mimi nilisaidia mtu ya kitendawili 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si mimi nilisaidia Uhuru Kenyatta akakuwa rais? Mimi nawauliza, siku hiyo si walisema mimi ni mtu mzuri? Si saa hizi wanasema mimi ni mwizi? Si saa hizi wanasema hawajui baba yangu? Mimi nawaambia hawa majamaa, hawa wananchi wengi mababa zao hawajulikani, na ndio tutaunda serikali ya mahasla mwaka huu, ndio mutajua mujui. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka ataongea, ngoja kidogo, ataongea huyo jamaa. Tunaelewana jameni? Na ndio mimi nasimama hapa kuambia hivi, vijana wa Kenya, nataka munisikie vizuri. Tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ingetengeneza ajira ya vijana wa Kenya, lakini hawa majamaa wakasema ajira kwa vijana wa Kenya sio priority. Wakasema kubadilisha katiba ili ipatikane vyeo ya wao kugawana kama viongozi ndio priority. Lakini mwaka huu tutawaambia priority ni ajira kwa vijana wa Kenya, na tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tuliwaambia priority kwa Big Four ilikuwa ni mambo ya kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, tupunguze gharama ya maisha. Wakatuambia ati priority ati ni kubadilisha katiba, ati tuongezee rais mamlaka. Ndio leo bei ya maisha imepanda, unga imepanda, sukari imepanda, mafuta imepanda, kiberiti imepanda, hata chumvi imepanda, kwa sababu hawa majamaa walisema priority si kilimo, ati priority ni kubadilisha katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais. Mimi nawauliza jameni,
hawa majamaa wanaelewa shida ya Kenya kweli? Wanaelewa shida ya Kenya kweli? Wanaelewa shida ya Kenya kweli? Ndio mimi nawauliza watu wa Kanairo, my friends, nawauliza kwa unyenyekevu, tuko na nafasi mwaka huu kutengeneza serikali ambayo itafikiria kazi ya hawa vijana, kutengeneza serikali ambayo inaelewa mtu amelala njaa, lazima tupunguze gharama ya maisha, tupunguze gharama ya chakula, Kenya ipatikane ambayo inafaa kwa Kenya wote. Jameni, ndugu zangu, watu wa Nairobi, sawa sawa, tuko pamoja. Nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuuliza, jameni, tuungane. Musikubali tuuziwe ukabila, musikubali tuuziwe uoga. Musiambiwe kuna deep state, musiambiwe kuna system. System ni kura yako, deep state ni kura yako. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mutakubali tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wala wanasema tutaweleka hii serikali pamoja, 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 pamoja. Nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya kwanza, tuseme pesa mfukoni, tuseme kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Ndio nakuambia wewe mtu ainda. Sawa sawa, tumesema mwaka huu biashara ya kila mtu itaheshimika, biashara ya bodaboda itaheshimika, biashara ya mama mboga itaheshimika, mtu wa kioski ataheshimiwa, kwa sababu tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kuinua biashara ya wale walio chini, kwa sababu wera ni wera. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? Hawa jamaa watawacha kiburi, watawacha madharau, na watajua hawajui, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Amani aje marafiki zangu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi naona kuna jamaa hapa amewekwa kwa wheelbarrow. Boss, niaje? Tunaelewana? Sasa we boss, tasonga songa karibu, alafu nimupange huyu jamaa. Sasa hapa tuko, aya, hapa niko na ndugu yetu anaitwa Omwami Moses Wetangula. Moses Wetangula hapale. Harambe! Kenya kwanza, harambe! Kenya kwanza, kazi ni kazi. Kenya kwanza, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Ndugu zetu wa viwandani, tumefika hapa leo kuonana na nyinyi mundu humundu. Mundu, tunataka kubadilisha sura ya siasa ya Kenya. Tunataka kubadilisha uongozi wa Kenya. Tunataka Kenya anachukua nafasi yake kwa meza ambayo tangu uhuru imekuwa nakaliwa na matajiri peke yake. Tunataka kuleta heshima kwa mwananchi. Ukiwa bodaboda, ukiwa mama pima, ukiwa mama duka, ukiwa nani, lazima uheshimiwe. Na hii heshima italetwa tarehe 9 mwezi wa 8. Ile kura mnaenda kupiga mwezi wa 9 ndiye naenda kubadilisha nchi yetu. Mumeona vile rais wetu amechanganyikiwa.
Sasa anataka kuwaletea muradi wa kisiasa. Yeye mwenyewe alikuwa muradi mwaka wa 2002. Wakenya wakakataa. Mama punguza. Alikuwa muradi mwaka wa 2002. Wakenya wakakataa. Sasa ametuletea muradi baada ya miaka 20. Na Wakenya wanakataa. Tunawaomba mchunguze yale wanasema. Tumeona ndugu yetu wa kitendawili kule London ameulizwa swali, hii mambo ya Pandora Papers utaishughulikia namna gani? Akadoja hata kujibu. Alafu baadaye anasema yeye akiwa rais atachukua Rais Uhuru Kenyatta mstaafu kama mshauri wake. How can you bring the person who caused all these problems to solve the same problem? Haiwezekani. Kwa hivyo wa Kenya, sisi tumekuja pamoja tukiwa chama cha UDA, tukiwa chama cha ANC, tukiwa chama cha Ford Kenya, na wa Kenya wote kina Kindiki, Kachagua na wengine, kwa sababu tumeona tusipokuja pamoja nchi yetu itaendelea kuteleza. Tuko na serikali ambaye haimjali mwananchi wa kawaida. Sisi tukiingia hapa viwandani, kama wewe unapiga lamu kutafuta kazi, utapewa kadi ya NHIF ya matibabu. Ukiwa mgonjwa unaenda kutibiwa bila malipo. Kwanza tutaipa kipaumbele kufufua viwanda zetu na kupanua viwanda hapa industrial area na kwingine. Serikali ya Jubilee imekuwa inafunga viwanda, inawafinya na ushuru, inafanya mambo ambayo hawezi kusaidia kukua kwa uchumi. Sisi tutaangazia uchumi wa nchi, kwa sababu bila kuwa na uchumi wa kutegemewa, vijana wetu, mama na kila mtu wataendelea kuumia. Tunataka kubadilisha mfumo wa uchumi wetu ili kila mtu aweze kupata pesa mfukoni. Sisi kama serikali ya awamu ya tano tunataka kumaliza ukabila Kenya hii. Tunataka kuhakikisha ukiwa hapa viwandani hakuna mtu atakuuliza kabila yako ni nani, kwa sababu ana jukumu ya kujua wewe ni Mkenya. Na kazi ikiweko, lazima kila Mkenya ashughulikiwe vilivyo. Kwa hivyo ndugu zetu, tunawaomba tarehe 9 mwezi wa 8 msibahatishe. Hii ni nafasi yenu ya kubadilisha nchi yetu. Wale ukiwauliza wanasema wataibiwa kura, wataiba nyinyi mkiwa. Tutaonana mundu. Asanteni sana. Niko na ndugu yetu hapa, Mheshimiwa Rigathi. Mimi nauliza nyinyi wapi ya Maremba? Si huyu kitendawili alisimama na Moi na hizi 97 akamumwaga chini, akasimama na Kibaki 207, Kibaki akamweka chini, akasimama na Uhuru 2013 akamweka chini, 2017 akamweka chini. Nyinyi mkiangalia atawezana na hiyo Asola? Atawezana na yeye? Tungetaka kusema bwana kitendawili alikuwa pale Uingereza jana, akaulizwa na wazungu, ukishindwa utakubali matokeo? Akasema nitakubali kama itakuwa huru na haki. Tungetaka bwana kitendawili useme ukishindwa uchaguzi utakubali matokeo, ukishindwa uchaguzi utafanya maandamano, ukishindwa uchaguzi utajiapisha, ukishindwa uchaguzi hutauliza handshake. Ya mwisho, mumesikia rais wetu alikuwa ametuita pale State House kesho,
tukemwambia hatuna nafasi, tukamwambia rais utuite tuongee mambo ya bei ya chakula, tutakuja. Tukamwambia rais utuite mkutano, utuambia ni kwa nini unanyanyasa vijana wa bodaboda. Tukamwambia rais utuite mkutano, utuambia ni kwa nini unaangaisha watu ya scrap metal. Tukamwambia rais tungetaka utuite mkutano, utuhakikishie tukishinda kitendawili, wewe na yeye mtaenda nyumbani. Harambe! Harambe! Asanteni. Shida yetu kubwa hapa sana ni kuhakikisha factory zote zinafanya kazi, ili watu wote wa viwandani wawe wako na kazi ya kufanya kwa mafactory. Shida yetu ingine ya pili ni kuhakikisha vijiji zetu ambazo ziko huku ndani hakuna mtu atabomoa, tutaendelea kuishi na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tusikizane. Wacheni niwaambie, wenye kuomba kura ni wengi, wenye kufanya kazi ni wachache. Anayejali mfuko wako, anayejali pesa yako, atakahakikisha kila mtu ako na pesa kwa mfuko, sio mwingine isipokuwa ni rais wa tano, Daktari William Ruto. Hebu nione kura ya Ruto. Nione kura ya Ruto. Haya. Tukiingia kwa kaunti ya tukiingia City Hall kwa kaunti ya Nairobi. Musitupatie gavana mwingine hii Nairobi. Musitupatie magavana wa kusubua. Margaret Wanjiru ndiye gavana. Nani anasema kura ya Margaret Wanjiru? Nione kura ya Margaret Wanjiru. Finally, nataka kuona kura ya UDA. Nione kura ya UDA. Asanti sana. Na wapenda roho safi. Yesu ni Bwana. Anto, na mimi ndio nimekuja kutoa shida ile mko nayo hapa. Ningeanza kwanza na kumkaribisha rais wetu wa tano William Samoei Ruto. Kila mtu amkumbie mkono juu. Kila mtu amkumbie mkono juu. Haya, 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 haya. Leo alikuwa anapitia salimia. Hakuwa na mambo mingi, tutarudi bado hapa. Ile kitu ndawaambia leo, nyinyi hapa kuna watu ambao walichomekewa pale hawajawahi lipwa mpaka leo hii. Kuna watu watolewa kwa stima, chini ya stima. Tunataka tuangalie masilahi yao. Kuna shule ambazo zimekuwa hapa ambazo hazijashughulikiwa. Mnafahamu pale shule ya upili na public school zingine, na tukiwa na mheshimiwa wetu hapa rais, hiyo ndiyo kazi tunataka kufanya viwandani na tuwamalizie shida. Ya mwisho vijana, vijana tulieni. Ya mwisho tutakuja kutembea viwandani officially. Leo ilikuwa ni kupitia. Asanteni. Aya. Niko hapa na mungwana anaitwa Kithure Kindiki. Yeah.
Muko utapika na wacha nione kule Kenya kwanza. Kitu ya kwanza, sisi kama governors na senators na wabunge kutoka Mlima Kenya kule State House tukapata ambayo inasema Uhuru Kenyatta na familia yao wameficha pesa huko ngambo. Akujibu hiyo swali. Ya pili akaulizwa matokeo ya uchaguzi kama itakuwa tunataka tumuambie mzee wa kuzimia, do not give conditions, you must accept the election results unconditionally. Na baada ya kushindwa na William Ruto tarehe 9 mwezi wa 8, usilete ma conditions, ukubali uchaguzi, ukubali matokeo. And we also telling you usijiapishe, usijilete maandamano na usilete handshake, ukae kwa upinzani. Asanteni sana, Mungu wabariki. Aya, aya, vijana, vijana tunyamaze, vijana tunyamaze. Tunyamaze. Siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu ya 50th president amekuja kwa eneo yangu ambayo ni Makandara Viwandani. Ninajua sisi tuko na shida mingi kwa na president. Tuko na kwa majina yangu naitwa Kaunda. Tuko na shida mingi. Tuko na shida ya maji. Tuko na shida ya stima. Na tuko na shida ya kubomolewa kila mala hizi vijiji tusizo naishi. Kwa hivyo nakuomba tufanye kazi na wewe. Ukiingia ufanye kazi na Kaunda, tuweze kuunda Makandara na wewe. Asante na Mungu akubariki. Miradi, natafuta kiti cha Mama County Nairobi Woman Rep. Watu wa Mareba, tutatembea na nyinyi safari. Ebu nione kwa mikono watu wanasema Millicent Omanga tosha. Na sisi tuko na hasla 100%. Hapa viwandani ni hasla. Hapa viwandani tunapea William Ruto. Ebu nione kwa William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana na Mungu awabariki. Aya, arambe. Arambe. Mimi naitwa Generali Mbunge wa Langata. Na sisi kule Langata tumejipanga na hasla. Hapa viwandani mmejipanga na nani? Mmejipanga na hasla. Si hasla amejibonga. Vijana, si hasla ametupeleka na mtaratara. Hivi viwandani ni pahali pa kutafuta makazi, si ni kweli?
na viwanda hapa Makadara zimefungwa nyingi kwa sababu serikali haizingatia mambo ya viwanda, si ni kweli? Na sasa tunasema tuchague rais ambaye ni asla, ambaye anajali maslahi ya watu wale ambao wanatafuta kazi, wale watu ndogo ndogo, si ndio? Wangapo wanasema asla tosha. Asla tosha. Asanteni sana na Mungu awabariki. UDA, wapi kura ya mheshimiwa president wetu wa tano? Inueni mikono juu. Mimi niko na furaha sana siku ya leo kwa sababu umetutembelea hapa na tutajua Hustler Nation bottom up itatusaidia. Harambee!